pale. Niko na wagonjwa watu wa gunshots karibu 10 na askari wenzenu. Enda, mbona tutaua wengine wengi? Enda chukua wengine. Sawa. Unatoka kutoka. Basi utaua wengine wengi. Okoa ile amefika. Na sio ndo nafanywa na ndrusha tia gas na madaktari nitawatibu wote na ni wenzenu. Aje. Na nilipuli hadi anesthesia ikilipukia watu ndafanya nini na mnatibiwa pia nyinyi? Na sibagui. Sad, just bad. Kuna wagonjwa 10 wote wanakufia hapa juu ambulance hizi fika. Ah!
Tulia leo ni kupatia story kali kama movie, yani leo hapa Cafe Point nasikia ndo maandamano makubwa Mombasa yalikuwa hapo. Anyways my people, nasikia wahuni walifika pale wakataka kubomoa, lakini mwenyewe mzee akawasharuhani Dalmendra akatua mguu wa kuku akaanza kufire. Jamaa akamwambia why are you firing us, kwa hasira na hasara wakaamua wachome magari wabomoe hotel. Yani mambo hapo yalikuwa ko subhanallah alhamdulillah, lakini wengine wako hospitali, wengine RIP. Alafu area za Marikiti hapo Burhani Towers pia walijaribu kubomoa na mawe ili waweze kuiba, lakini watu ikawa on toes. Nasikia same kadhaa wahuni wameza kuharibu, ameweza kuvunja, ameweza kuiba. Anyways nipe update mtaani kwenu, mambo anakwenda vipi, biashara ziko sawa, security inasemaje, maandamano anawapeleka vipi. For more update usisahau kunifollow Yaman presenter, Athman presenter wa kitaa.